Sasa huyo ni nani? Hello. Nipigie baadaye sasa ni meeting. Sawa. Sasa wewe unaendanga meeting gani? Sure, ni nani unaweza ndanganya kiatika hapo? Huyo anataka nimfanyie. Kama mnakuanga na anu meeting of kiatika. Huyo anataka niende nimfungie maji ya rooftop, afunie huko msichana wake afunie huko, alafu anipe 100. Na mimi najua unit anatumia hapo ni unit 3. Sio ni kunibeba wana. Lakini wewe venye umezoea kukuja hapa unaniharibia market, unanitoka market, watu wakafikiria hata sinanga standard na ndiki kiasi. Unashindanga hapa kila siku kwa hapa kitu kama 3 hours. Ngoja kwanza Gatwiri. Unajua wewe uenewi sababu ya mimi kukuja hapa. Unajua wewe uko na busara sana, uko na hekima. Sasa hivi unajua wewe saa hii unafaa kuwa wewe ndio unasimamia mahali greenhouse. Wewe ndio center dot pesa ya kufungua greenhouse na wewe. Unaona? Sababu mtu kama mimi saa hii huwezi jua niko na shamba mbili kamuru. Kai, wewe unakuanga na pesa? Si niko na ploti kamuru. Unatoa pesa wapi? Kazi ya kiateka kwa nini mnalipangwa pesa ngapi? Najua mnakuanga mmetudharau. Unaache kuniita kiateka please. Gatwiri nimeishi kukuambia house manager. Sawa basi. Jina kiateka ni ya madharau sana. Sasa mmenjama. Sijaga sirika. Tata. Bende una kuanga na meno supu. Hacha kumbrush. Ibu kwanza ni amjuu natuanga wapi pesa hata mimi nataka. Unajua sahi ni kuinvest. Sahi mahali dunia imefika ni kuinvest. Hapana, si pesa inyo una invest, kuna mahali unatoa inatoka wapi. Unataka ni kuambia ni uniibie. Tata sikia. Unaona kanya na kuambia hapa. Sahi. Hawezi jua niko na plot kwa mimi. Na nimeanza msingi. Naeka huko retirement. Wewe. Ai. Na kwa deni yangu ya 820 kwa. Si wache deni hiyo tutalipa hiyo. Na si unilipe. Sasa Gatwiri ni nini? Si wache nikuambie. Wezi niambia uko na plot unajenga na uko na deni yangu. Sababu unajua naonanga hapa vile watu wananiangalia hapa wanamdharau. Unajua wache nikuambie. Hapana. Mbona unilipi? Wache nikuambie. Unaona sahi kama sahi. Umeona huyu ametoka na hii gari hapa hii. Ipo poshe. Hii poshe kametoka hapa. Hiyo poshe kayani ya white. Sasa ni kayani. Hiyo kayani. Sasa unajua ameweka kamsichana hapa. Sasa mimi detective. Mimi surveillance. Si unaona. Sasa hapo mimi na nigonga za zako. Na ujue hapa wamejaa. Wewe sasa ni kama CCTV unawamulika hivi ndio. Mimi ni kama kanini, mnaitwaje? FBI wa huko. Aya, sasa hiyo ni biashara. Si basi hata mimi naonanga wenye wanapita hapa na nakuanga hapa. Sasa ndio maana niko hapa sababu mimi nachukua busara na hekima kutoka kwako natumia huko kufanya surveillance. Sasa not unless ni kuandike ukue agent wangu. Si uniandike hebu kwanza ni repeat kabla tu. Sababu unajua si kama wasichana wa huko. Mimi sababu hawa ni kutoka. Sherehe kelele huku. Unaonanga hapo kwa focused. Unaona? Unaonanga venye na kuanga handworking. Mtu hata haisi jua mimi sijasoma. Otherwise, sasa ulisema aje? Kusema nini? Basi sasa si unajua ilikuwa ukuje hapa jioni. Sitakufungulia hapo. Unajua umeishi kunipiga chenga. Leo ninaenda kufua. Sijui nini sasa leo nataka tuende. Mimi unajua hiyo ni kwa pride. Shinda yako ni moja, unajifanyanga uko smart lakini uko hiyo, yani ni ile kukata pride. Mimi kwani wewe unaisawaji mtu anakuwa ambisi more than 3 months surely. Wewe siona ni eti nakuwa vendi lakini sitaki kukuambia sikuji sikutaki. Lakini sasa pia wewe mwenyewe hujawahi nunua kitanda. Matresi iko chini, hata ngazi. Sasa kulala chini, kwa in fact kulala chini ni healthy sababu huko unakuwa down to earth. Mungu anakusikiza mashida zako zote. Ndio sababu hatutawahi elewana. Hatuwezi elewana. Wewe unasikianga hiyo harufu ya stove ikinuka vizuri shwari. Ndio nakwambia hatutaelewana, hatutawahi elewana. Hakuna mambo na kuelewana. Na nimeona ni kama unanisikilia wivu. Sasa nakusikilia wivu wewe ukitoka kwa ile kona nasikia harufu ya stove. Lakini badala uniambie unafurahia sababu unajenga huko Kamulu. Unajenga nini? Hakuna kitu unajenga. Najua unanitaka na utakani kusema.
Otherwise, mina kungoje huko, jioni nitapika kapilao. Umeweka ngasi, yu alufu ya stupi na nipea hende. Sa, wacha niende hapa nini. Kau utashindanga hapa kwangu, utoke nini. Wacha ni nani ya nikatie nyama ya 50 tupike pilao. Mnapika na nani, nani naita tu. Gatwiri. Mimi siyesi ndetu mtu kama, mimi ntaorewa na mtu mbilionea kama sakambaga. Patane jioni. Toka hapua.